Yeah? Mama wa Kakamega, uliambia nilikuja hapa Ramisu kaniambia nimerogwa. Kwa hiyo nasikianga tu hivi nanitunga tunga hapa kwa mikono. Na sasa unasikiaje? Sasa kitu imefimba hapa kidogo kama nimepikwa ndani. Lakini mwili nasikia vizuri. Vile nilikuambia Thursday. Wewe ni ule ulikuwa mzee ana anakunywa pombe sana na dalali. Oh, oh, umevaa vizuri leo. Umevaa kipasta pasta. Sasa sikuelewi. Nilikuchukua ilikuwa na hapa Thursday. Ah. Ndanga nayo kanisa. Oh, hii ndio yako uniform. Tena endingi kanisa. Yeah, endangi. Na si wewe unaenda? Na hii picha ndio nilikuwa nakwambia mtoto askari. Oh, hii ndio askari. Namwambia utaniombea. Haina shida. Nitatoa. Na hii ni mkate. Na hii ni dawa ya pressure, nilikuwa na mesa lakini sioni tofauti. Nikasema wacha nipeleke kwa ukuta wa Mwenyezi Mungu aniombe. Kwa maana nimemesa dawa. Na tangu nikuombea umesikia pressure kweli? Asante. Umesikia pressure? Hapana. Si imeisha? Niliacha. Mungu akutende wema kwa jina la Yesu. Pia Yesu makofi kwa ajili ya pressure kuisha kwa jina la Yesu. Na hapa kuna pesa? Hapana, nilipeana ilikuwa tu kidogo. God bless you.